Ya Faith jelimo mwanafunzi wa kidatu cha pili katika shule ya upili ya Pemwai kaunti ya baringo kufariki kwa njia ya kutatanisha wazazi wake sasa wameelezea kuzunishwa na kifo cha mwanao Shadra Kibet karonei ambaye ni babake mwendezake ameelezea masikitiko yake kwa kusema kuwa shule hiyo ya pemai haikuchukua hatua ya haraka kumhudumia mwanao na kuitaka serikali kuharakisha uchunguzi ili waweze kupata haki ya hali ya simanzi uzuni na majonzi ilitanda katika kijiji cha chelaia nyumbani mwa mwanafunzi aliyofariki kwa njia ya kutatanisha kwenye shule ya upili ya pemwai kaunti ya baringohili changa eh, ni chambo ambayo imetokea hatu kuwa tuna eh, lakini imekuwa changa ambayo imekuwa msutuko kwetu so imekuwa msutuko hata sahii tunahusunika kwa sababu tumepotesa mtoto wetu shadra kibet ambaye ni babake mwenda zake ameelezea masikitiko yake na kusema kuwa mwanawe alikuwa bwairi wa afya hadi pale aliporejea shuleni hatujapata eh, shida ile serious kwa, hata kwa mwili yake

Aa, huyo alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na ni damu mtoto ambaye alikuwa wazazi walikuwa na matumaini matumaini nyingi kwake kwa, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo sana mtoto wa umri wa kumi naa sita akiwa fom sasa akielekea 3 ni mtoto ambaye Ah, kwa mambo ya nitamu tulikuwa na, tunasema ya kwamba ni mtoto alikuwa na nitamu mtoto ambaye alikuwa tayari kuelekezwa hata hivyo shadrak ameitaka serikali kuharakisha uchunguzi dhidi ya kifo cha mwanawe ili waweze kupata haki i think again, kitu, kitu, kitu mzuri kwa sababu haki ikipatikana hiyo ni kitu la maana sana hata e, kila mtu anataka tu e, kitu ifanywe mzuri na ichulikane hii ni kitu mzuri hmm. ni ikiripotia tv47 kutoka kijiji cha cheloye eneo bunge la masop kaunti ya nandi jina langu ni Chris Bet